kuwatambua hawa mafundi wako wapi, na hizi orodha zao ikiwezekana zipatikane kwenye ofisi za vijiji, kwenye ofisi za kata, tarafa, halmashauri na wilaya, kwamba hawa mafundi wenye leseni katika halmashauri yenu jinsi tunavyowatambua. Maanake zoezi la anwani ya makazi zinaisha mwezi wa tano, Mheshimiwa Rais atakuwa mpaka mwezi wa tano tu tumemaliza. John Chacha Paulo, leseni namba hii, anapatikana kijiji cha Kenyamo Tarime. Na ukienda kwenye ofisi ya kijiji pale, kuna orodha ambayo mtendaji wa kijiji anayo, yenye orodha ya majina ya watu wote wenye leseni ambao ndio wamethibitishwa na EWURA kwamba wanaweza kufanya kazi umeme. Tufanye hivyo, kata hivyo hivi, hata kama wako wawili, yenu majina yao pale, kwamba hawa ndio waliothibitishwa, ili tuwapunguzie tabu wananchi kuanza kuingia kwenye mtego wa mshoga. Nadhani inawezekana. Ukija kwenye wilaya, kwa mfano Msoma, tupeni orodha kwamba Msoma ni hawa ndio wako Msoma, na kwa sababu ya anwani ya makazi tutataka mafundi yao wenye leseni, tujue wanakaa nyumba zipi, mitaa ipi. Kwa hiyo mwananchi akitaka tu anaangalia pale pa huyu jamaa ndio yuko karibu, amesajiliwa, ana leseni, amepita tu. Hili litatusaidia kuepukana na adha za ajali zinazotokana na shoti za umeme, zinazotokana na mafundi ambao hawajathibitishwa, hawana leseni, na pengine ni wahuni tu wa mtaani ambao wanakanda njaa, wanasema hivi, nimezaliwa nao ujuzi wa umeme. Nimezaliwa kwa ujuzi wa umeme. Unaweza ukajali kuzaliwa na talent ya ufundi, lakini ufundi ni sayansi, lazima uingie darasani. Tunaweza tukaunganisha vituo vya ufundi na EWURA ili pale wanapomaliza mafunzo tayari wameshaanza kujua kwamba namna gani wanaweza kupata leseni. Leseni gharama yake kiasi gani? Qualification za kupata leseni ni zipi? Ikiwezekana na maofisa wetu wanatembelea vituo vile, kama wako ambao wako tayari kupata leseni katika package ile ya mafunzo ya ufundi, wanaondoka chuoni wameshapata leseni. Simu ndio tukishasema tu hapa, sasa utakuja EWURA kana au EWURA sasa, sijajua EWURA kama mna ofisi ya mkoa zipi, uko kana EWURA kana watakusajili. Wengine wanasema haya sasa wanaingia online, wengine katoka kijijini kule amemaliza darasa la saba kaingia kwenye mafunzo ya umeme, hana sijia ya kufanya. Kwa hiyo mimi nadhani tuna nafasi EWURA ya kutazama jinsi ya link kati ya vyuo vinavyotoa taaluma hii ya ufundi wa umeme, tunavyojua na tunavyo wote, na huduma zetu hizi za leseni, kwamba masharti ni haya, utaratibu ni huu. Mtoto anaanza, anafika mwaka wa mwisho, mwalimu anamwambia wale wanaotaka kupractice umeme, fundi umeme, EWURA wana utaratibu huu. Fee ya kulipia ni hii, inalipwa benki account number hii. Wao chuo wanawasiliana moja kwa moja na EWURA kwamba hawa ndio wahitimu waliofuzu, tumeshawapa vyeti. Kwa hiyo taratibu zina mfumo unarahisishwa, tunakuwa na integrated system baina ya chuo, EWURA na mdau, kwa sababu namba hii ndogo, tusipopambana hii namba hii tutazidiwa.